Ndio maisha ya shamba haya. Unaona, unaweza ukakaa unafanya kazi, mboga hakuna. Jamaa wameenda kwenye mfereji ambao unatumika kumwagilizia. Wamepata mboga hii hapa. Unaona samaki freshi kabisa au wanacheza kabisa hapo. Eh? Unaona samaki au wanacheza kabisa. Oh, hii ni ngoma freshi kabisa hii. Kwa hapo tayari ni mboga hii. Natakiwa kujifunza maisha ya shamba. Unaona kambi ilivyokaa eh? Unaona eh? Hiyo ndio kambi yetu, ina kila kitu hapa. Unga, matunda, na jiko liko hapa hapa. Watu tunaendelea na makazi ya shamba kama kawaida. Hii ndio dona letu hapa nalotufanya tuishi na kazi ziweze kuendelea. Karibuni sana kwenye shamba jamani, karibuni tulime, karibuni tufuge. Vyote tunavifanya kwa pamoja. Vyote tunavifanya kwa pamoja. Hapa tumejikip, kila kitu kiko hapa. Mifugo, shamba, pamoja na majani yetu hapo kwa ajili ya kipindi cha kiangazi. Mifugo yetu inapata majani ya kutosha. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hata kiangazi kikitokea, tuna uhakika wanyama wetu wana malisho ya kutosha, kwa sababu tumekusanya nyasi za kutosha. Lakini pia tunaendelea kulima nyasi, tunaendelea kulima mahindi. Mahindi tukiyavuna, mahindi hayo mabua yake yanatumika kama chakula cha mifugo. Ndivyo tunavyofanya. Hapo kama unavyoona ugali ndio huo tayari. Na mboga yetu hiyo samaki. hii ndio maisha ya shamba. Hapa tunapiga ugali na samaki. Taratibu yani. Haya ndio maisha ya shamba jamani. Kama hamjui ndivyo tunavyoishi hivi. Kwa hiyo karibuni sana. Unaona jamaa hapo amejipanga mzee. Kila mmoja kwa nafasi yake. Na mimi najiunga. Mimi najiunga muda si mrefu. Najiunga maana ukikaa hapa unaweza ukapigwa mzee. Ukapigwa, wanaita KO, unapigwa KO. Unapigwa KO. Nashangaa jamaa wamemaliza kila kitu. Alafu mzee sijui utaenda kula wapi. Haya ndio maisha ya shamba jamani. Kwa hiyo msiogope shamba. Msiogope shamba. Haya ndio maisha yetu tunayoishi tukiwa shamba. Karibuni sana. Ugali unapikwa namna hiyo, hamna kupakua kwenye nani sijui wapi. Tunaishi kikempu. Na hapa ndio sehemu yetu ya kupikia. Kama unavyoona ni eneo letu la store. Vifaa vyetu vinakaa hapa vyote. Majani na nini. Kwa hiyo hapa tumekuja kupata msosi. Kama hivyo. Na wewe unaweza ukadondosha mawazo yako hapo chini kwamba maisha ya shamba unayaonaje, unayafikiriaje. Karibuni kwa maoni yenu. Unaweza ukasema chochote, ukatoa life experience yako ya shamba. Lakini pia ukatoa maoni kuhusiana na maisha ya shamba. Ukiona watu wanafanya mambo huko mjini, vitu vyote vinaanzia huku shambani huko. Lakini maisha yenyewe ndo kama haya. Maisha ndo kama haya. Ngoja jamani, mimi niwaache sasa na mimi nijiunge. Nisije nikapigwa KO hapa. Maana wazo wakashangaa, unachukua tu video hapa, ukija ukishangaa mzee baba ngoma imeisha. Fanya hivyo. Karibuni sana tufuge, karibuni sana tulime.